Bwana, unaambiwa kwamba kila kitu kina muda wake, sio? Sometimes unaweza kufanya poa alafu inakuja kupungua, matokeo yanakuwa chache kabisa, sio? Na ndo unaambiwa kabisa hiyo ndo maisha ambayo binadamu anaishi, sio? Kama unakumbuka vizuri bwana, miaka michache ambayo imepita, muziki wa injili ilikuwa inafanya poa sana hapa kwetu +254. Wasanii walikuwa na shows kibao wa injili inazungumzia. Wasanii walikuwa wanapata bana vitu vizuri sana, ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, yani response ilikuwa nzuri sana, viewers vilikuwa vimepanda kwa kweli. Lakini ukiangalia vizuri sasa hivi imekuwa tofauti sana. Wasanii wa injili kuna wengi kibao sana ambao mpaka sasa hivi najua kuna mashabiki ambao wanauliza walienda wapi, au ni kwa sababu gani hatuoni matokeo ambayo tulikuwa tunaona bwana back in the days, mwaka 2017, 18, 19 na tuseme labda mwaka 2020. Sasa hivi bwana matokeo ni kidogo sana, naweza nikasema hivyo, sio? Sasa chairman kabisa wa muziki wa injili Ringtone Apoko amejitokeza kwa mara nyingine tena. Of course sasa hivi ana ngoma fulani nzuri kabisa, amemshirikisha star wa muziki wa injili kutokea +255 nchini Tanzania, anaitwa Rose Muhando. Inafanya poa sana by the way. Tukimaliza hapa unaweza ukafika pale kwenye YouTube channel ya Ringtone ukaiangalia, sio? Sasa mshua bwana, Ringtone amejitokeza kupitia Instagram account yake na kadai kwamba yeye kwa namna moja au nyingine anawalaumu kweli mashabiki kwa kutotoa support ya kutosha kwa wasanii wa gospel. Siku hizi bwana unaweza ukawataja wasanii wachache sana, ukianza kuhesabu bwana views pale YouTube, ukianza kuangalia digital platforms, ukianza sasa tuzungumzie masuala ya perform au shows na vitu vya namna hiyo, imekuwa chache sana. So wasanii wa injili au wasanii wa injili naweza nikasema sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Na pia kando na hiyo, wasanii wamehama pia, usisahau baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanafanya poa sana right now hawapo, wanafanya vitu vingine ambavyo tunaweza kusema ni muziki wa dunia, muziki wa kawaida, sio? Sasa Ringtone kwa upande wake anafeel kwamba ndio tuna wasanii wale ambao walikuwa wanafanya poa sana, walikuwa kwenye map, walikuwa kwenye form, na mpaka sasa hivi wapo ndio wanatoa projects, lakini support ambao walikuwa wanapata hapo nyuma imekuwa noma zaidi, sio? Sasa mimi nina swali, labda wewe kama mtazamaji, wewe kama mtu ambao unapenda burudani, wewe kama mtu ambao ulikuwa unafuatilia muziki wa injili hapo nyuma, unahisi kwamba vitu ambavyo vilitokea hapa katikati hapa na pale, kikis hapa na pale, watu kuhamia kutoka gospel kwenda secular na vitu vya namna hiyo, labda imechangia pale pakubwa kabisa gospel kurudi nyuma, au inakwaje? Kwa sababu ukiuliza Bahati atakwambia namna ambavyo upande wa injili bwana kumechafuka. Ukimtembelea Guardian Angel kwa upande wake atakwambia namna ambavyo gospel haifanyi poa kwa sababu ya sababu zake kama msanii. Kwa hiyo kumekuwa na vitu kibao sana. Kwa Ringtone naye pia ameshindwa kuvumilia na amejitokeza na kusema kwamba kitu ambacho kinaendelea right now ni kwamba mashabiki hawatoi support kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa injili, na ndio maana unakuta kwamba mwisho siku hawa wasanii hawafanyi poa, wanarudi chini, maisha yanakuwa magumu na vitu vingine kama hivyo. Amesema yeye mwenyewe hasemi kwa sababu ya kutafuta attention au kutafuta kiki au kuongeza views kwenye ngoma yake mpya, kwa sababu yeye sasa hivi anafeel kwamba amefikia point ambayo hataki views. Yeye kitu ambacho anataka ni watu waelewe ni kitu kipi ambacho amekifanya mle ndani. Sio? Maoni yako ni gani? Unafeel ni kwa sababu gani muziki wa injili unarudi nyuma, au unafeel ni kwa sababu gani muziki huu mwingine wa dunia umetake over kabisa mpaka wasanii wa injili hawasikiki, hawana shows, ukiangalia YouTube hawana viewers? Maoni yako ni gani? Tupia kupitia sehemu ya comments na subscribe level kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Naitwa Mr. WJ.